kuna za watoto. Hiyo watoto ni ngapi? Watoto ni 450. 450 moja? Eh. Na watu wazima? Eh. Hiyo watu wazima? Hapana, hii ni 500. Wholesale? Wholesale ni 400. Na hiyo wholesale? Wholesale ni 300. Yes, get it out. Bei gani au sawa? Made me sweat, made me harder, made me lose my